Yeah, right here, behind that turret. Wow. Thank you. So, yeah.
Thank you. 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 We are also doing everybody comfortable with all the patients. Yes. So four times of no, it's there some most of them 200 I think patients. No, God is good all the time. All the time. God is good. Okay. So, good evening, everybody, and it's a great honor to have His Excellency Honorable Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary from Government of India, Government of Kenya. It's a great honor because we are conducting this medical camp with the specialist doctors from many countries, 65 medical team, and we thank, for His Excellency to come and grace this occasion to inspire our doctors to do more and more. And we have been doing this camp for the last 6 days. Here we conducted very well. Yesterday we saw more than 1,000 patients, and today also we have seen many. And we thank the Government of Kenya and His Excellency's office, and also the county government of Kiambu, and the Member of Parliament and the local team support. So, thank you. I hope you're all happy, and we tried our best, and we'll keep doing this. Now, I think I will ask I will invite, Your Excellency, the Prime Minister, the Njiwa Uthiru, amjambo. Amjambo tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo mmeletewa matibabu. Karibu karibu na kwenu. Na simefurahi. Kwa nini? Nimeongea haya ni sawa. Mgeni simuona tuko na mgeni. Tutahakikisha kwamba kila mtu atatibiwa ule amefika, sawa? Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Mnaona mko wengi. Wamejaribu na jana walikuwa. Kwa hivyo hii nafasi Your Excellency wacha nikaribishe tu the area MCA pia asalimie alafu na yeye atakutambulisha. Asante sana Prime Cabinet Secretary Umwami Mudavadi. Umwami Mudavadi. Madvd aka Earthquake. Mnakumbuka ile Earthquake? Mumemkaribisha hapa Uthiru.
karibu sana Umwami Mudavadi. Kama vile nilikuambia hapa Uthiru, sisi ni wapenda amani. Na hapa tuko na jamii zote zimerepresentiwa hapa Uthiru. Kwa hivyo mimi nitasema machache on behalf of the county government of Kiambu, ambayo inaongozwa na governor wetu Daktari Kimani wa Matangi, and on behalf of the area MP, Mheshimiwa Gedhua wa Mashukuru, ni shukuru sana Dr. Rao na timu yako yote for the wonderful service that you have given to the people of Uthiru. Hii kitu imekuja, si mnajua tuko na issue na madaktari kidogo. Na tunaomba Mungu hapo kwa muke ndio tuweze kupata matibabu, si ndio? Lakini Mungu anafanyanga kazi na njia mingi, na ametuletea hawa watu na wametusaidia. Ithe tiguo, onogo oto tido odeketo, ithe gotire madho odeketo. Sikuna wale wametibiwa. Na tunashukuru sana kwa sababu hatutibu ile ya juju. Adogi nyani marathi juo haha, ni moyo huo. Watu mbaka wanafanywa minor surgery, na tunashukuru sana hawa wafadhili wetu, and we can only pray that only God pia abariki hawa madaktari. Tomara adhimidhie. Tuge wabarikiwe. Wabarikiwe. Kiwe. Wabarikiwe. Wabarikiwe. We are blessing you because of the job that you are doing. Na kwa mgeni wetu na yeye abarikiwe. Umwami Mudavadi. Tumpatia ya mkono. Abarikiwe. Kiwe. Abarikiwe. It is my humble. Okay, asanteni sana na Mungu awabariki. Na wale watu wote wako hapa. Daktari Rao pamoja na Musalia Mudavadi. Wamesema kila mtu akitoka hapa atatoka na kamfuko. Sindio daktari? Kila mtu atatoka na kamfuko. Kwa hivyo mambo haitakuwa mbaya sana. Na wale na dawa. Dawa zimejaa hapa. Na tumekubaliana kwa sababu ni vizuri tuongee vile kuko, si ndio? Wale ambao hawatapata kuonekana leo. We are looking for another day. Madawa zinabaki hapa, hakuna kitu inaenda, madaktari wako hapa. Kwa hivyo wale in case hautaonekana, we are going to plan for another day ambayo haitaenda sana, lakini ile matibabu yote tuko nayo haitatoka hapa. Kwa hivyo nyinyi tu ule hatapata nafasi ataenda na atarudi na atapata kila kitu iko wapi? Kila kitu iko hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Your Excellency pia nataka nikufahamishe kwamba mheshimiwa the sitting MP here Honorable James wa Mashukuru pia alikuwa ametuma apologies zake. Na alifaa kuwe hapa lakini ameniambia alikuwa ametuma, alikuwa ameenda kazi mahali ingine. He's a good member of parliament. We are working very closely and I thought maybe it is wise that I submit those apologies. Kuna representative kwa ofisi yake, maybe kama kuna remarks pia atafanya. Thank you very much. Our chief guest, Honorable our Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, karibu sana. Hapa Kapete, Dr. Rao and your team, we are privileged to have all of you. Thank you very much, wananchi, kwa kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Muko salama. Nimeleta apology ya Honorable wa Mashukuru, who has been working together with Dr. Rao and the team and making sure that this medical camp will come to perfection. Yesterday, tulikuwa na watu wengi hapa, over 1,000 people. And today, we were almost 2,000. Na watu wengi wamepata matibabu. Me being one of them. Kwa hivyo tumesaidika sisi wote. As our Honorable MC has said, we might not be able to treat everybody. Labda kila mtu hatapata matibabu. Lakini daktari has confirmed to us that the medication will remain here. Then he will sit with the MP, with the MCA, all the watu wako kwa administration. Dio wakae chini, waone venye wanaweza ita madaktari, dio tuweite siku ingine, dio mukuje mutibiwe. Sio ni vizuri? Sio ni vizuri sana? Kwa hivyo mkubali, wakati tutaambiwa amefika mwisho, tutawajulisha. Venye tu tuliwajulisha kuna medical camp, dio muweze kujua ile siku munaweza kuja. Thank you very much. Karibu sana, our Honorable Cabinet Secretary. Now, at this juncture, nataka ni mkaribishe mgeni wa heshima wa leo ile tulikuwa tunangoja hapa kuanzia asubuhi.
mpaka saizi. Kwa hivyo shangwe na vigelegele tumkaribishe His Excellency Musalia Mudavadi, karibu mheshimiwa. Asante sana. Hamjambo. Muko salama? Nimeambia kila mtu yuko hapa, si ndio? Muriega. Mirembe. Misawa. Kila mtu yuko hapa, si ndio? Sasa mimi nataka tu niseme kwamba kwa niaba ya serikali ya Kenya tunataka tushukuru hii team ya madaktari 65 wakiongozwa na Dr. Rao na timu yake wote wamekuja kwa nia njema. Wamekuwa katika Uganda, wametibu watu karibu 2000. Hapa wamekuwa wakaingia kule upande wa Western Kenya kwa barabara, wakatibu watu karibu 500 katika eneo ya Vihiga. Wamefika hapa Kabete na sasa inaelekea watatibu watu zaidi ya 2000, na inaonekana kesho asubuhi wataondoka karibu saa 11 ya asubuhi wakielekea Dar es Salaam, Tanzania, Arusha tena kutibu wenzetu wa taifa za kule. Wametoka katika mataifa mbalimbali, wametoka New Zealand, wametoka Canada, wametoka Uingereza, wametoka Botswana, wametoka kila pahali, na wanashirikiana pia na madaktari wetu wengine hapa, na lengo lao ni kujaribu kufikia wale ambao wana shida mbalimbali za maumivu. Na mimi mwenyewe nimejionea, wengine wanang'olewa meno, wengine wanapata operation kutoa tumor ndogo ndogo na kadhalika, na pia wanaandika ikiwa kuna mtu ambaye anahitaji kuonwa zaidi baadaye, na madaktari wengine pia wanapeana hiyo habari ili mtu akienda kwa hospitali anaweza fuatilia kutoka pale. Kwa hivyo mimi ni kutoa tu shukrani, na nataka pia nipongeze viongozi wa hapa. Mheshimiwa Mashukuru ni rafiki yangu, Governor pia ni rafiki yangu, Eric yuko hapa na hawa wote, na pia tunawapongeza kwa sababu wameshirikiana na wageni wetu ambao wanatusaidia vizuri kabisa. Na pia tunashukuru Wizara ya Afya ambayo pia ilihusika kuhakikisha kwamba wanakuja na wanapata nafasi ya kutibu watu wetu. Vile mnavyojua, Rais wa Jamhuri ya Kenya amewekea maanani sana mambo ya matibabu. Tunataka kile tunaita universal healthcare iende kwa kila mtu, ili Mkenya wote yoyote hata asipokuwa na uwezo sana, lakini awe na nafasi ya kupata matibabu. Na hiyo ndio lengo letu kabisa, hata wakati tulipokuwa tukibadilisha sheria ya mambo ya afya, ni kuelekeza nguvu zetu ili tuwe na universal healthcare katika taifa letu. Kwa hivyo mimi natoa shukrani kwa niaba yao, na kwa sababu nyinyi mnangoja mtibiwe, nikiongea sana ninamaliza saa. Nataka nitimize, nimalize mapema ili waendelee na kazi yao. Lakini nipatie tu dakika mbili niseme kwa kimombo, kwa sababu labda wengi wao hawaelewi Kiswahili, watambue kwamba tumetoa shukrani. Mr. Rao, I was just saying that on behalf of the government of Kenya, particularly the Ministry of Health, and also on behalf of the county government of Kiambu and the area MP of this area, we express our appreciation for this partnership that is bringing everybody together so that those in need of treatment can be treated. The doctors here are from all over the world, whether from Canada, the Americas, from New Zealand, from Africa like Botswana, from countries in Europe. They've come from all over the globe, a team of 65 doctors, and they're doing a sterling job. They started in Uganda, where they were able to attend to 2,000 people plus. They entered into Vihiga County, or in Western Kenya, they attended to over 500 people.
Now, in the 2 days here, they are going to attend to over 2,000. And tomorrow, in the wee hours of the morning, at about 5 a.m., they'll be leaving towards Arusha to attend to another team of people there. As you know, East Africa, we're all brothers and sisters, so they are crisscrossing and going into these countries to help those who need some treatment. So we want to say thank you. We appreciate this strong partnership. We look forward to having more of this, and definitely their visit is a show of great teamwork, and it has had massive impact on our society. So we want to thank you and the entire team as they continue treating people. And because these people are now keen to be treated, the more we talk, the more we lose time. So we just want to say that's enough. Lakini tuwapigie makofi. Thank you. This is your clap. That's the only way we can express it, and we can allow you to proceed and continue with the work. Thank you very much. And I've also emphasized that their spiritual leader, the guru, is somebody who advocates selflessness. Yeah, Sai Baba, selflessness, kujitolea kabisa. And I also want to emphasize that on our part as a government, the president is pushing for the universal health care as a key component of our health strategy. So all this is coming together and converging for the welfare of these people. Thank you so much. God bless you all. And thank you to the doctors. And as you travel to the next destination, we also wish you the very best. Thank you.